Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa ajili ya walimwengu wote. Hatuna budi isipokuwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia, kutupa afya na kutufanya miongoni mwa viumbe ambao wamesalimika au wamenyenyekea katika amri zake na tukawa Waislamu. Lazima tuseme alhamdulillah kwa ajili ya neema ya Uislamu. Hii dunia ambayo tuko kwa sasa tunaishi kwa muda mchache. Leo tuko duniani, kesho tutakuwa katika chini ya ardhi. Maana yake sisi ni wapita dunia. Maana yake hii dunia ni kama sehemu umepata miti ambayo ina kivuli kizuri, kisha ukatulia kwa sababu ya jua venye ilikuwa kali, kisha ukaondoka ukaacha ile miti na ukaenda. Ndio mwanadamu alivyo, anatulia duniani muda kidogo kisha anaondoka anaenda. Lakini lengo na makusudi Mwenyezi Mungu kutuumba na kutuweka katika hii ardhi ni kwa ajili ya kumfanyia ibada na kuwakumbusha wale ambao hawajabahatika kupata hii neema Uislamu, angalau wajiunge na neema Uislamu, wawe Waislamu, wasije wakaondoka katika dunia bila kupata neema Uislamu. Mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita namna gani? Ananiita Charles. Wanakuita Charles. Mimi wananiita Salim, Muislamu. Wewe Charles umesema dini gani? Mimi ni Mkristo. Wewe ni Mkristo. Asante sana. Asante sana. So karibu sana katika majadiliano ya Kiislamu. Huwa tunafanya in a form of kuelimisha watu na kuwajulisha haki. Kwanza hebu sikiza Qur'ani kabla hujainjika swali yako. Qur'ani 304 kwanza. Tuanze hapo. Aione Qur'ani. Asikize Qur'an namna inavyotueleza katika mijadala ya kuzungumza na watu maneno ya Mwenyezi Mungu. Sikiza inasemaje 304. Nitasoma kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante brother. Na kuwepo katika nyinyi watu wanaolingania kheri, yani Uislamu. Asante. Wanaoamrisha mema na wanakataza maovu. Mwenyezi Mungu anatuambia katika nyinyi Waislamu lazima kuwepo na kikundi ambacho kinalingania kheri Uislamu. Wanaamrisha mema na wanakataza na yaliyo mabaya. Malizia baba. Na hao ndio watakaotengenekewa. Tena Mungu anasema hao ndio waliotengenekewa. Tena tunaita watu na njia gani? 16 Surah An-Nahl 125. Kisha injike swali lake. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Waite watu katika njia ya Mola wako. Asante. Kwa hekima na mawaidha mema. Asante. Na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Asante. Sio kwa kuwatukana wao au kutukana dini yao. Asante. Kwa njia hii huwezi kumvuta mtu. Kwanza tunaambiwa tuwaite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu, tena tutumie hekima na mawaidha mema. Naona tusiwatukane watu au tusitukane dini ya mtu. Na ndio naona tukija hapa hatuna lengo la kuchafua dini yako wala hatuna lengo la kukutukana wewe. Lengo letu ni moja, kukufikishia kilima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hiyo ndio lengo letu, kukuonyesha hii ndio njia ya haki na hii ndio njia ya batili. Uachane na batili ufuate haki. Swali lako injika tulisikie. Umesema kwamba Mwenyezi Mungu na jina ambalo umetaja Muhammad linatokelezea wapi? Asante sana. Jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatokea hapa 33:40 Qur'ani. Ndio jina Muhammad sallallahu alaihi wasallam linatokea hapo. Sasa Mwenyezi Mungu anamzungumzia tena kwa njia nyingi huyu kidume. Sikiza anasemaje? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asante. Muhammadi si baba yote katika wanaume wenu. Asante. Bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume. Mwenyezi Mungu anatuambia huyu Muhammad sio baba yote katika wanaume wenu, bali yeye Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na tena ni mwisho wa mitume. Na sisi tuko umma wa mwisho, ndio unaitwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So Muhammad anaingia, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume. Mtume katumwa na Mwenyezi Mungu, tena nabii. 21:107 pia. Mpe vitu.
Yani Qur'ani ndio huda linas. Mwenyezi Mungu ameiteremsha Qur'ani kisha akakifanya hichi kitabu cha Qur'ani kiwe huda linas. Yani ni mwongozo kwa ajili ya watu. Sikiza anasemaje Muhammad. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sikiza vizuri vitu Nasi hatukukutuma, hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote. Unasikia, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa awe rehema kwa walimwengu wote. Piga fanusi yake baba. Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye ametumwa kwa ajili ya watu wote. Yani wewe na mimi, watu wote wametumiwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Muhammad si Mungu, wala yeye si mtoto wa Mungu, wala yeye sio mambo ati useme sijui Mungu watatu ama nini. Hapana, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Analeta ujumbe, anatufunza sisi. Basi kwa Muhammad, swali ni kwamba Muhammad yeye aliitwa na nani? Maana Yeremia yeye naona Yeremia akitumwa na Yesu, Isaya pia naye nimeona akitumwa, lakini Muhammad alipewa ama alipata nguvu njia gani kama yeye ni nabii? Nabii wa Mwenyezi Mungu ni kwamba akatumwa naye Mwenyezi Mungu. 43:13 Qur'ani. Sikiza Mwenyezi Mungu anatueleza maneno mazito yaliyomo pale. Mungu anasemaje? 13 Sura 13:43. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naona sema waliokufuru. Wewe si mtume. Asante. Sema Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu. Sasa anayekuwa shahidi baina ya wanadamu kuwa Muhammad ni mtume ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio huwatuma mitume. So Mungu ndiye amemtuma Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye ndio shahidi kabisa. Malizia baba. Baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume na pia yule mwenye elimu ya kitabu kila aliyesoma Taurati iliyo sahihi na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo. Pili, ikawekwa grupu ya pili. Grupu ya pili ni wale ambao ni wasomi wa vitabu, wanaitwa wasomi wa vitabu, ambao walisoma Taurati iliyokuwa sahihi na Injili iliyokuwa sahihi, walizipata habari za bwana mtume Muhammad humo, kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katumwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu shahidi huu mtume wake kamtuma. Okay. So Muhammad yeye aliandika vitabu vingapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaandika kitabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletewa wahi, ameletewa ufunuo katika kifuani mwake. Qur'ani 2:97. Mtume hajaandika yeye. Una watu wa kuandika Mtume kazi yake analetewa wahi kisha anawafundisha wale maswahaba na anafundisha waumini. Sikiza habari inasemaje? 2:97 Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Asema anamfanyia ushida Jibril kwa kuwa ndiye aliyemletea utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asante. Asiwapelekee Wayahudi. Ni bure, hana kosa Jibril. Hakika yeye ameiteremsha Qur'ani moyoni mwako kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yani Qur'ani imeteremshwa kwa moyo wa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na malaika anayejulikana kama malaika Jibril kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mungu kamueleza peleka kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na malaika hafanyi kosa, kalete kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mtume anafundishwa na malaika, kwa sababu malaika ndio wanatumwa na Mwenyezi Mungu waje wawafundishe wale mitume. Kwa sababu leo mtume angeenda shule asome mpaka form 4 alafu aende barabarani azungumze, yule mwalimu wake atasema unaona ule mwanafunzi wangu nimemfunza vizuri, ndio anazungumza yale. Sasa mitume walikuwa ni walimu wa walimu, na ndio unaona leo Kenya tuna watu wameenda university wanasema ni mitume. Ni uongo, ni njaa. Mitume hawako wanaingia klasi ya mtu.
Kwa sababu leo mimi nazungumza hapa kwa kiwanja, kuna yule mwalimu niliyesoma chini yake akiniona anasema, unaona ule Salim bana, mimi ndio nimemfunza alif ba ta, unaona naona venye anaenda ile elimu nimempa ule. Na mpata vizuri kwa sababu ni mwalimu wangu, ni kweli kanifunza. Lakini sasa mitume hawafunzwi na walimu wanadamu, wanafunzwa na malaika wa Mwenyezi Mungu, kutoka idhini inatoka kwake Mwenyezi Mungu. Na hii tuseme ni Biblia ama Qur'an? Hii sio Biblia, hii inaitwa Qur'an. Sasa hii Qur'an ilipataje kuandikwa? Ilipataje kuandikwa? 80:11 Qur'an. Sasa vitu namna ilivyokuja. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naam. Sivyo. Asante. Hakika hii Qur'ani ni nasaha. Kwanza hii Qur'an tunaambiwa ni nasaha. Yaani mawaidha. Basi kila apendaye atawaidhika, asiyetaka basi mwachilie mbali. Teremka baba. Mawaidha haya yanatoka katika kurasa zilizoheshimiwa, Asante, zilizotukuzwa, asante, zilizotakaswa, asante, zilizomo mikononi mwa malaika waandishi wa Mwenyezi Mungu, watukufu wacha Mungu. Waandishi original wa Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an tunaelezwa ni malaika, tena watukufu, tena wanaiandika kisha wanaweka, kuna kitabu kiko kule kwa Mwenyezi Mungu wamekiweka, wanaandika chochote kile ili wanadamu wakifanya ufisadi wao yamehifadhiwa katika hicho kitabu. Kisha malaika Jibril anatoa pale, sasa analete kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wafuasi ama maswahaba wao tu wanachukua maneno yale mtume amewambia, wanaweka kwa ngozi, si kuandika mambo yao, hapana. Ni yale maneno wanaelezwa, wana transfer, wanaweka kwa ngozi. Kisha wanaweka, sasa ikaja teknolojia ya vitabu ikawekwa kwa kitabu, tena ikatolewa kwa teknolojia ya vitabu ikawekwa kwa simu, kwa mitandao. Yani ni kutransfer, kutoa hapa unaweka hapa, sio kuandika. Kuandika utaweka maneno yako pale ndani. Wao wana transfer tu, wanaweka hapa, wanaweka hapa. Maneno waandishi malaika wa Mwenyezi Mungu. Kaka, lete vitu. Tena hiji hivi hivi 17:105 Qur'an. Suratu Isra. Tumpe vitu kidogo Bila shaka. Teremka baba. 17:105. Kama sijakosea. Suratu Isra. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Teremka baba. Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni. Sikiza, na kwa ajili ya kuleta haki katika hii ulimwengu. Sikiza habari. Ndiyo tumeteremsha Qur'ani. Ndiposa Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii Qur'ani. Na kwa haki imeteremka. Na kwa haki hii Qur'ani imeteremka. Na hatukukuleta ila uwe mtoaji wa habari njema na muonyaji. Unasikia? Yani Qur'ani haijateremka hivi. Qur'ani imeteremka kwa ajili ya haki. Na dunia mzima Qur'ani ni moja, iko na sura 114. Biblia hii unaguza ni ya mtu anaitwa King James, iko na vitabu 66. Ukienda kwa Katoliki wana kitabu ya Biblia wanaita Imprimento, iko na vitabu 78. Ukienda kwa wa Orthodox wako na Biblia yao iko na vitabu 99. Sasa utashangaa ni which is which. Enda kwa Waarabu unapata Qur'ani ni ile ile, iko na sura 114. Enda kwa wazungu Qur'ani ni ile ile, iko na sura 115. 114 afwan. Iko na sura 114. Hakuna cha kuongeza wala kupunguza, iko pale pale intact. Enda kwa Wajaluo wako na Qur'an, wale Waislamu wako na Qur'an iko na sura 114. Enda kwa Wakikuyu Waislamu hivyo hivyo. Lakini wewe ukitoka hapa tu piga pale kwa Katoliki wako na Biblia iko na vitabu 73, 78. Toka hapo enda kwa Orthodox wako na ingine yao. Kwanza kuna wengine niliona wanaitwa Sulwe. Sijui kama unawajua. Na wasikia. Sulwe nao wako na yao, waliniambia iko na vitabu sijui 70. Hao ni Sulwe yao wanasema kila mtu ni nyeusi. Sasa lete vitu. Basi nitawakaribisha wenzangu, muzongee karibu. Hana tatizo, hata wakiwa mbali wanasikiza. We mwaga vitu tu. Wewe weka vitu vyako tu. Itakuwa vizuri. Wanasikiza hata wakiwa mbali. Unajua kuna wale kidogo ndio hivyo. Wewe weka vitu vyako vyote kwanza tumalizane na wewe. Wao nitawachukua. Jina ambalo nimesikia hapa na hakika kweli hata sisi tunalitamka Mwenyezi Mungu. Na alimetajwa huku na umesema kwamba nyinyi ni watoto wa Muhammad
Sisi sio watoto wa Muhammad. Wewe nielewe vizuri, mimi ni mtoto wa babangu na mamangu. Sawa? Mimi sio mtoto wa Muhammad. Sawa? Mimi ni mtoto wa babangu na mamangu. Sawa? Lakini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa mitume 25:51 Qur'an. Labda hajaelewa. Mimi sio mtoto wa Muhammad. 25:51 Qur'an. Mimi sio mtoto wa Muhammad, hapana baba. Mimi ni mtoto wa babangu na mamangu. Sawa? Lakini Muhammad ndio mwisho wa manabii, mwisho wa mitume. Sikiza habari? Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kama tungetaka tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao. Asante. Lakini tumemleta Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa watu wote. Muhammad ameletwa kwa ajili ya watu wote, ni mtume, sio baba yako. Pana, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wewe uko na babako, uko na mamako. Mimi niko na babangu, niko na mamangu. Lakini mtume aliyetumwa kwa ajili yetu sisi zote anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio katumwa kwa ajili ya watu wote. Lengo na maksudi, analeta ujumbe wa Mwenyezi Mungu ambao ufunuo aliopewa ndio hii Qur'ani. Kisha hii Qur'ani ni huda linasi, ni muongozo kwa ajili ya watu. Okay. Kwa hivyo kwamba ni kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ibada hatuabudu Muhammad, ibada tunaabudu huyu 20:14 Qur'an. Mpe vitu baba, pole pole. Ibada unaabudu huyu 20:14 Qur'an. Pole pole tu. 20:14. Kaka yetu unajua apate vitu kwa leo. Manake ndio hivyo haki namna ilivyo. 20:14. Mtukufu Mwenyezi Mungu. Muonyeshe baba pole pole. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na kwa yakini mimi ndiye Mwenyezi Mungu. Hakuna abuduye kwa haki ila mimi. Basi niabuduni na usimamishe sala na kunitaja. Mungu anatueleza yeye ndiyo Mwenyezi Mungu, tumwabudu yeye tu Mwenyezi Mungu. Yeye tu peke yake ndiye anayeabudiwa. Okay. Hapo ni sawa kabisa, na nimesikia kwamba Mwenyezi Mungu ambayo tunayemtaja bado ndio yule mnayemtaja. Kuna controversial kidogo kwa sababu ukisema Mwenyezi Mungu ni yule tunayemtaja, wewe Mwenyezi Mungu unayemtaja yuko namna gani? Sifa zake ni gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ambaye tunayemtaja sifa zake ziko. Tunaambiwa huyu Mwenyezi Mungu ambaye tunayemwabudu ni lam yalid wa lam yulad, yani yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu tunayemtaja kama Waislamu hana watoto, hana mtoto. Lakini wewe Mkristo, Mungu unayemwabudu ama unayemtaja, je, ana mtoto? Kwa sababu kuna watu tunaambiwa katika Qur'ani ambao walisemaje 9:30 Qur'an. Hasijui kama yeye ni miongoni mwao. Na yeye hana watoto. So ule Mungu pia wewe unaabudu hana watoto. Basi wewe Muislamu kimpango. Wewe Muislamu tu. Manake maadamu usakili hiyo, wewe usakili Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana watoto, usaingia katika ile imani ya Waislamu. Kwa sababu imani ya Waislamu ndio hiyo, wanasema lam yalid wala yulad, yani hakuzaa wala hakuzaliwa, maanake hana watoto, ana viumbe. Sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, maanake usaanza kuingia katika nyayo za hawa Waislamu. Sasa kilichobaki wewe uwe Muislamu ni nini? Na kuwa Muislamu ni free. Hebu tueleze. Unakwama wapi? Kona gani ambayo unayokwama? Ambayo unasema hii ndio inayonizuia kuwa Muislamu. Kona gani unakwama? Sijakoma, ila tu ni ile kwamba mnataja Muhammad na mimi ninataja Mwenyezi Mungu. Sasa hapo inashindwa ni upande gani? Maana mimi utaja Mwenyezi Mungu. Sasa wewe ndio unakosea kidogo. Unapotaja Mwenyezi Mungu lazima uamini manabii wote bila kubagua. Na hiyo ndio imani ya Waislamu. Tunaamini manabii wote bila kubagua. Qur'ani 2:136 au 185 pia iko sawa. Sikiza habari. Au 285. Safiri tumuonyeshe vitu. Mitume lazima uamini kwa sababu ndio wanatuletea ujumbe. Mwenyezi Mungu first, alafu mitume unawakubali. Sikiza habari. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Mtume ameamini aliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake. Asante.
Na Waislamu pia wameamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu. Kitu ya kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake, na unaamini malaika wa Mungu, na vitabu vyake, na unaamini vitabu vya Mwenyezi Mungu, na mitume yake, na unaamini mitume wa Mwenyezi Mungu. Na hao Waislamu na mtume wao husema, hatutofautishi baina yoyote katika mitume yake. Hatutofautishi baina ya nabii yoyote katika mitume wa Mwenyezi Mungu. Wote tunawaamini na husema tumesikia na tumetii. Waislamu wanaamini manabii wanaamini manabii wote. Na wewe unafaa kuamini wote. 20 kitabu cha Nyakati wa Kwanza. Biblia nayo kwa mkono. Sasa huyu anakataa tu kuamini manabii wote juu ya kumkataa tu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaona tu nikiamini manabii wote nitaamini Muhammad. Hiyo ndio shida yake tu. 20 baba. Nyakati wa pili baba. Wa pili 20. Pole pole tu. Na tukipata watu kama hawa, mashaallah, nchi inakaa vizuri. 20. Inasema wakaamka asubuhi na mapema. Asante. Wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Asante. Nao walipokuwa kitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni eni nyumba ya Yuda, eni Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Asante. Muaminini Bwana Mungu wenu. Kitu ya kwanza wanaambiwa wamwamini Bwana Mungu. Ndivyo mtakavyothibitika. Asante. Waaminini manabii wake. Aminini manabii wa Mwenyezi Mungu. Ndivyo mtakavyofanikiwa. So lazima uamini manabii wa nani? Wa Mungu. Nabii ama manabii? Manabii. So lazima uamini manabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unaamini nusu nusu, utaki kuamini wote. Muhammad unamwamini? Hilo sasa hilo linaleta utatanishi. Utatanishi kwa kulitaja linaleta utatanishi. Utatanishi gani? Kusema Muhammadu Rasulullah. Yani wewe unaona utatanishi sana. Yani kusema tu Muhammadu Rasulullah unaona utatanishi hapo. Au kwa sababu ni Mwarabu? Au kwa sababu yeye Mwarabu tu ndio unachukia au ndio nini? Ni kutaja Mwenyezi Mungu. Wewe sasa unabaki na kutaja Mwenyezi Mungu lakini hautaki manabii wa Mwenyezi Mungu. Maana yeye ndiye alinini? Vile Qur'ani amesema kwamba yeye ndio alikuwa tefani. Kabisa, lazima Mwenyezi Mungu umtaje na nini. So wewe hata ukitaja utaje akina manabii Isa, Yesu au utaje Isaya, kwa sababu wewe unataja tu Mungu peke yake. Utambui Yesu. Yaani wewe utambui Yesu, utambui Isaya, utambui wale wengine. Hao wote wako pamoja. So unawatambua? Hao wote wako pamoja. Pamoja aje yani? Hao wote wanaosimamiwa na baba mmoja. Sijakupata vizuri. Una swali lingine? Manake hapo sasa umenichanganya. Sababu mimi nilikuwa nadhani wewe sasa umewakataa hawa manabii wengine. Sijawakataa. Hamna. Asante. So unawakubali. Sasa Muhammad pia unamkubalia pale pale. Jina Muhammad ama Muhammad vile wanasema Muhammad Salah inakuwa sinasikia kulitaja linakuwa ndio shida. Hamna tatizo. Sasa wewe au na tatizo. Wewe ukisilimu tunakupeleka madrasa ndio unasikia kusoma kuzuri. Knowledge is power. Sasa ukisoma unafunguka. Sawa unaenda ukifunguka unajua ukweli mahali huko na uongo mahali huko. So wewe ukisilimu unaenda nini? Kwa tayari kuwa Muislamu au bado? Manake kazi yetu kufikisha. La. Au uko tayari Si ni leo tumeanza. Leo ndio tumeanza. So kesho pia nafasi iko, wewe njoo utauliza maswali. So usiwe na wasiwasi. Acha tupate swali. Karibu kama uko na swali. Mimi wananiita Salim. Naitwa Joshua. Joshua, Muislamu au dini gani? Mkristo. Mkristo. Kwani Ukristo imekuwa dini siku hizi? Mkristo, mimi ni Mkristo. Dini ni Kristo. Dini ni Kristo. Kuna mahali inasema dini ni Kristo, maandiko? Okay. Yohana 14:6.
14:6 ikisema Kristo ni dini, usimame hapa. 14:6 mwalimu wangu. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yes, uko na swali? Nimeuliza kuna mahali nasema Kristo ni dini? Si ndio hiyo, dini ni njia. Wewe ulikuwa Mkristo pia ni kazi. Yaani nimemuuliza kitu kidogo, wewe dini gani? Akaniambia yeye ni Mkristo lakini dini yake ni Kristo. Wapi Kristo ni dini? Sijui Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Hiyo ndio dini na haijaandikwa. Wallahi kuwa Mkristo na Mungu aliniokoa nikahama kutoka huko. Mimi ukiniuliza, alhamdulillah kwa kuwa Muislamu. Uislamu ni dini 625 Qur'ani. Yani very short and clear. Na ndio neema ya kuwa Muislamu kwa sababu kwanza unaenda madrasa kusoma 626 Qur'ani. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Na hii dini ya Uislamu, sikiza, very simple, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka. Short and clear. Uko na swali? Wewe ndio ulikuwa na swali. Nisamaliza swali. Kama una swali nichukue maswali mengine. Maswali ni mengi leo. Qur'ani yenyewe imesema dini ni njia. Sasa Yesu amesema yeye ndio njia, kweli na uzima. Shida iko wapi? Tumeambiwa hivi, shida iko hapa. So Ukristo huwezi kusimama bila Qur'ani. Sijasema Ukristo, nimesema Kristo. Kuna mahali Qur'ani nasema Kristo ni dini. Nimeuliza shote ni kila. Unajua never argue mambo ya Mwenyezi Mungu. Tunataka kuelimika. And that's why unaona watu wengi wanahama Ukristo. Because once unauliza mtu ushahidi anaanza kukoroga. Tumeuliza in a simple way. Wapi Kristo ni dini? Hiyo tu ungetutolea hapa Kristo ni dini tuendelee. Mimi nimekutolea Uislamu ni dini. Kama huna sema sina mchungaji, hiyo ni nini? Uliza swali. Iko na maana yake, na maana yake ni njia. So nikisema nikitumia njia bado ni the same thing. Shida iko wapi? So hii pia si ni njia? Hiyo ndio. So ungesema shida ni njia, utaka kujua ni njia gani? Una swali ya kuuliza because naona una waste time sasa. Because ushaalemewa hakuna Ukristo dini. Unaanza kubuy time. Wewe tunajua hiyo tactics, uliza swali. Wewe unasema Ukristo, mimi nasema Kristo. Ni vitu mbili tofauti. So nisajua siku hizi Kristo tena imekuwa ni dini. Yes. Lakini Kristo tunaambiwa ni mpako wa mafuta, tena imekuwa ni dini, lakini bado hawajaandika kwa Biblia. Labda kaka yetu ataandika pia. Mwenyewe ndiye amejisema. Utaandika pia Biblia mpya ukija useme Kristo ni dini. Alete swali. Okay. Your time pia, time ndogo leo. Swali yangu, mmesoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Naomba irudiwe kusoma. Kumbe huku ana swali. Kwa hivyo kuna kitu kimekuvutia sana hapo. Hana swali. So sasa sikia kumesomwa, hana swali, ni wale wanaitangwa kudandia. Amesikia mzee kaelewa, sasa anataka kuja, kwa hiyo 20:20 rudia. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje ya jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, muaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Tumeambiwa tuamini pia manabii. Na sisi tulionyeshwa njia ya kutambua manabii. Naomba unisomea Isaya 8:20. Ndio nitoe swali. Nane 20. 8:20? Yes. Inasema 8:20 Isaya, na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwa hao hapana asubuhi, nao watapita katikati yake, wamedhikika sana na kuwa na njaa, na itakuwa watakapoona njaa, watalalamika na kuapa kwa mfalme wao na kwa Mungu wao, na kuelekeza nyuso zao juu. Nao wataangalia nchi, na tazama, shida za giza, hapana changamko kwa sababu ya dhiki. Niendelee? Usiendelee. So tumeambiwa na waende kwa sheria na ushuhuda, na tuangalie kama wanaenda sawa sawa na hiyo. Nauliza, je,
nyinyi wakati mlikuwa mnaambiwa muamini Mungu na manabii wake, kuna mahali popote Mungu aliwaambia venye mnaweza tambua manabii wake na wenye sio manabii wake? Kutambua namna gani? Nataka tutambue namna gani? Ni sisi tukiambiwa na Mungu tunakubali. Sisi hatuna mambo ya kwenda kutambua sijui utambue na nini. Nataka kutambuaje yani? Na utajuaje ni sauti ya Mungu anaongea? Kuongea namna gani yani? Yaani Mungu anaongea na sauti gani? Wewe unajuanga sauti ya Mungu? Mungu huwa anajieleza. Sina shida. Angalia, usiende kuweni. Wewe unaisikia sauti ya Mungu? Ndio ujue hiyo sauti ya Mungu, lazima usikie sauti ya Mungu. Wewe usaisikia sauti ya Mungu? Nimekuuliza swali, ungeniambia iko ama haiko. Unajua unaniuliza swali ambayo it doesn't make any sense. Unaniambia sauti ya Mungu wakati mimi sijasikia hiyo sauti ya Mungu. Ungeniambia sauti ya Mungu inasikika na ni ya kiume au ya kike, ndio tuanze hapo. Sasa ukiniambia sauti ya Mungu nitaitambua ni gipi sauti ya Mungu? Wewe unasikianga sauti ya Mungu? Au ni jembamba au ni beza ama ni gani? Wewe unasikianga sauti ya Mungu mchungaji? Wewe ndio umesema ukiambiwa na Mungu utafuata. Mbele Qur'ani. Nikauliza mbele Qur'ani. Nikauliza, je, utajuaje ni sauti ya Mungu? Mimi nimekuambia sijasikia sauti ya Mungu. Wewe ndio nikauliza, wewe unasikianga sauti ya Mungu? Mimi sijasikia sauti ya Mungu. Mimi nafuata vitabu ambazo ameteremsha Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani, mbili Qur'ani. Sasa nikashangaa, kwani wewe ndugu yangu unasikianga sauti ya Mungu? Ndio uniambie hiyo sauti ya Mungu ni ya kike au ya kiume? Manake sauti hapa hata dada akiongea tutajua hiyo ni ya dada. Sasa kumbe wewe unasikianga sauti ya Mungu na utuelezi. Sasa ya Mungu kutofautisha. Lazima utueleze, ututofautishie. Ya Mungu ndio hii, ya binadamu ndio hii. Usikia mbili Qur'an. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Na ni uongozi kwa mchao Mwenyezi Mungu. Ambao yaamini yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sisi tunaamini mambo yasionekana maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. So Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akituambia kulikuwako Nabii Musa alayhi salam, tunaamini maadamu yamesemwa na mtume wake na Mwenyezi Mungu. Na Mungu haji kuongea na sisi atuwe Salim amuka tembea kimbia, hapana. Anaongea kupitia manabii wake na sisi tunafuata. Vile Banu Israeli wakati walikuwa na Nabii Musa alayhi salam, wao hawajazungumza na Mungu, lakini Nabii Musa alikuwa akiwaambia Mungu ameniambia mfanye kadha wa kadha, wanakubali. Si wao wamwambie bulete hiyo sauti tusikie hata sisi. Takuwa unakufuru. Hata walishai kumwambia hivyo. Sasa sijajua kakangu, labda wewe unasikia sauti ya Mungu ndio ungetueleza sauti ya Mungu iko hivi na hivi. Usifiche kaka, hapa ni mchana, tupe siri kaka. Usifiche kama bangi. Wewe usifiche kama bangi, polisi hawako. Wewe tuambie tu sauti ndio hii, iko hivi. So ili tufunge hiyo tuingie kwa swali lingine. In short, hakuna mahali penye mmeambiwa venye mnaweza tambua manabii wa Mungu na manabii ambao si wa Mungu. Tumesha kueleza vizuri. Sasa kueleza nabii wa Mwenyezi Mungu anapewa kwanza, kuna kitabu, kuna namna Mwenyezi Mungu ametueleza ndani ya Qur'an na tunatambua. Sasa shida yako ndio sijajua ni gani. Tumekueleza tu kama Muhammad tunajua ni mtume wa Mwenyezi Mungu amepewa Qur'an. Hivi wewe sasa, kwa sababu naona ni buying of time bure, ungetueleza nyinyi mnatambua kuna sauti inawakujia usiku. Najua kuna Wakristo wengi nasikia anasema Mungu aliniongelesha usiku. Sasa sijui wewe ni mmoja wao, ungetuambia kama wewe unaongeleshwa utuambie na sauti ndio hii na hii tumalize tuende kwa swali nyingine. Venye tunaongelezwa Waibrania moja. Wewe unaongelezwa Unataka kutuambia sauti ya Mungu. La ya wachungaji wanaenjoy wa Kristo. Tena huyu Mungu anachaguanga hao wachungaji tu. Alafu ndio anaongeanga tu nao. Ati Mungu aliniambia usiku kila mtu alete 5,000 kwa sababu Mungu anasema roho hawezi kukubariki bila 5,000. Somebody say hallelujah. Yani mnawakoroga hawa viumbe wa Mungu bure. Mnajitajirisha bure moja. Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliyeufanya ulimwengu. Hivyo ndio tunaongeleshwa. Wewe unaongeleshwaje? Ndio tueleze. Hapa hakuna watoto, hapa watu wazima. Wewe kama uko hapa Soweto na sisi. Sasa wewe unaongeleshwaje na unasikia hiyo sauti namna gani? Tueleze nini? Tueleze. Okay. Sawa.
Venye tunaongeleshwa. Wewe vyenye unaongeleshwa, wacha na hao wengine kwanza. Siwe mchungaji kaka, unachakanisha chako. Wewe unaongeleshwaje na Mungu? Kwanza utueleze wewe. Mbona unaficha kaka? Tupe hiyo siri. Tupe hiyo siri. Hata Wakristo wengine wajue. Mbona mnafichanga nyewe wachungaji tu peke yenu ndio mnaongeleshwa na Mungu? Sasa eleza hawa, unaongeleshangwaje? Okay. Kupitia neno. Aje kupitia wallahi Wakristo wenyewe kupitia neno aje. Wewe si ni mchungaji? Wakati mnasema mnaongeleshwa, amesema katika mwisho wa siku hizi tunaongeleshwa kupitia mwana. Naye mwana alikuja na neno, naye neno yaliandikwa katika kitabu. Haya maneno ndio yanatuongelesha mapenzi ya Mungu. So wewe huongeleshwi na Mungu. So ukisikia mchungaji anasema anaongeleshwa na Mungu ni utapeli. Kwa sababu kila mtu anafaa kusoma neno. So ukisikia mchungaji anasema ameongeleshwa na Mungu ni utapeli. Sema tu sione haya. Sema tu sione haya kwa sababu Wakristo wamejaa hapa. Kwa sababu mbona tufiche watu mchana? Maana nilikuwa nasubiri tu nisikie sauti na kujanga gani. So kila mtu anafaa asome Kila mtu anafaa asome neno. So kumbe hakuna cha kuongeleshwa mchungaji ati anaongeleshangwa. Hiyo ni utapeli. Hiyo neno itamuongelesha. So neno ndio inaongea. Akisema kinyume na neno, hiyo sasa ni utapeli. Wakristo umesikia? Wachungaji hawaongeleshwi na Mungu. So ukisikia mtu anakuambia Mungu aliniongelesha usiku, ujue ni utapeli. Huyu mchungaji anakuambia wewe jisomee Biblia, chukua Biblia nenda kasome. Si kama mnanielewa nyie? Unajua ningesema mimi bila mchungaji huko, ningesema huyu anaonea wachungaji. Kwa sababu saa yote anasema niliota usiku roho ananipeleka Mombasa, nikaona Mungu na nikaongea na Mungu. Hiyo yote uongo, utapeli. Mchungaji kadhibitisha. Sawa, msije mkaniambia ni mimi. Alete swali lingine. Usawa chanua hawa. So walikuanga wanadanganywa atilete sijui nini tuharibu madhabahu. Mungu alisema hivi, mtu akitaka kuharibu madhabahu mpatie nyundo. Nyundo tu ataharibu na nyundo. Na mwenye alitengeneza hiyo madhabahu ndio anafaa kwenda kuharibu. Lete swali. Maana maswali mengi sana. Swali lingine. Lete hiyo. Swali lingine ni hivi. Moja tu maswali nayo nataka ndio hizo. Swali lingine ni hivi. Mnasema Mtume Muhammad ndio mtume wa mwisho ambaye alitumwa kwa watu wa kisasi wa sasa. Kulingana na Qur'ani namna ilivyotuambia. Swali langu inasema hivi. Kama kuna manabii walitangulia na kuna mitume walitangulia, ni ujumbe gani ama ni hoja gani ama ni nini ambao watu wa kisasi hiki walikosa kutoka kwa hao manabii na mitume ndio kisha Muhammad atumwe alete watu wa nini sasa? Kwa sababu Mungu ana utaratibu wake. Ni sawa uulize mbona Mungu hakuniweka katika hiyo kizazi ilikuwa ya Nabii Ibrahimu akaniweka hii ya mwisho. Hiyo ni utaratibu wa Mungu. So Mungu aliweka utaratibu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanywa mtume wa manabii. So ni utaratibu wa Mungu namna alivyopanga. Wa mwisho. Sasa Mungu akipanga huwezi kwenda kumquestion Mungu. Ati ukamuuliza wewe Mungu mbona mimi sikuzaliwa wakati wa Nabii Ibrahimu ukaja nikazaliwa wakati huu. Hiyo itakuwa ni kumquestion Mungu, anafanya anavyotaka. Na haulizwi. Yaani yeye akifanya mambo yake ni final. Wewe alisema uzaliwa ukiwa kijana, huwezi muuliza mbona sikuzaliwa nikiwa mwanamke? Hapana, wewe itakuwa ni chizi sasa. Hiyo ni mambo ya Mungu tunamwachia. Na uzaliwa Afrika. Na uzaliwa Afrika tena ukazaliwa Kenya hapa. Tena ukaletwa hapa tukakuhoji. Tena ukaweka kanisa tena tukakuhoji hapa. Unaona? Na hiyo kanisa ukitupa nafasi tunaingia ndani. Hao wafuasi tunanyofoa tunatoka nao. So Mungu wenu hana sababu ya kutuma Mtume Muhammad. Sababu ni kubwa aliyomtuma bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa mitume na ameleta sheria na kuleta haki katika ulimwengu. Tumekueleza hiyo. Sheria na haki gani yenye haikuletwa na hao manabii na hao mitume yenye yeye akakuja kuongezea? Hiyo ndio ilikuwa swali yangu. Ni jambo gani kipya haikukuwa yenye akakuja kaleta? Asante sana. 21:107 piga fanusi yake. Hiyo ndio kitu muhimu zaidi sana aliyoleta. Swali yako nzuri zaidi. Yaani wewe mchungaji tukipata wachungaji 5 kama wewe, Kenya inakuwa nchi nzuri tena ya Waislamu. Nasikia Allahu Akbar, Allahu Akbar. 21:107 piga fanusi yake. Inasema mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
zingatia, peke yake ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Wale wengine aliowatuma akina Yesu, akina Musa, wote walikuwa wanapelekwa kwa watu wao na lugha ya watu wao. Ndio unaona wewe uko Kenya mpaka leo hujajua lugha ya Bwana Isa ibn Maryam kwa sababu hakuhusu. Lakini mimi niko Kenya Msapere, naongea lugha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ili lilalamin inakuja kwa ajili ya walimwengu wote. Hiyo ndio tofauti ya mitume wengine, sababu yeye katumwa kwa ajili ya watu wote. Wale wengine walikuwa na mipaka, wakienda kukanyaga wanaambiwa usipite hapo, kwako ni hapa. Lakini alipokuja kidume mwisho wa manabii, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa kwa ajili yako wewe na mimi. So ni uachane na uchungaji mapema, uingie ukuwe imamu msikitini uende usome. Jemedari wa umma. Na hilo kanisa Swali langu bado haujajibu. Juu ya Mungu akituma watume wake, hatumi ati wamekosekana mahali. Anatuma juu ya kuna ujumbe yenye ako nayo, anataka ifikie hao watu. Hiyo ujumbe ndio nauliza, ni ujumbe gani kipya Kenya kikukua pale awali ndio Mtume Muhammad atumwe kwa ulimwengu wote, na mnasema amepewa utukufu kufikia kila mmoja ulimwengu ni kote. Ni lini Muhammad akanifikia mimi Mjaluo? Ndio nakuja hivi. Labda ufahamu wako ndio huko kidogo, kwa sababu swali yako umeuliza ndogo na nimelijibu. Nimekuambia Mtume Muhammad peke yake, wale wengine walikuwa wanatumwa kwa watu kama Nabii Isa ibn Maryam ametumwa kwa Banu Israeli. Ujumbe wake hautuhusu sisi wa Kikuyu na Wajaluo. Sawa. Sasa Mtume Muhammad ndio ametumwa kwa ajili ya watu wote, atutoe katika giza atulete katika nuru, kwa sababu tulikuwa katika giza watu wengine, kwa sababu wale mitume walikuwa wanajifungia, wametumwa kwa ajili ya kabila yao. Sasa huyu kwa sababu katumwa kwa ajili ya watu wote ndiye akaja mpaka kwako, na huyu anauliza kafikiwa namna gani, hajaelewa, ndio tumekufikia leo. Yani sikiza, mitume walipokuja walikuwa na maswahaba. Wale maswahaba walipotoka kuna tabi'in. Wanakuja hivyo mpaka sisi tunapatikana madai. Ndio tunakufikishia ujumbe. 14 Qur'ani. Ama 14 anza moja. Sisi tunakuja, mtume amekuja kututoa katika giza. Afrika tulikuwa katika giza. Time hata naona iko ndio nakupeleka polepole ndio uelewe, maana yake naona kuelewa ndio tatizo, lakini nakupeleka polepole wewe mchungaji. Na hiyo kanisa utanionyesha leo. Malizia baba. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. 14:1 anzia hapo. Alif Lam Ra. Hiki ni kitabu tulichokiteremsha kwako. Ili watoe watu katika giza wapeleke katika nuru. Kwanza mtume amekuja kututoa katika giza kutupeleka katika nuru. Pada vizuri tulikuwa katika giza ya ujahilia. Sisi watu wengi ambao hatukupatwa na ujumbe wa wale manabii kwa sababu walikuwa wana mipaka yao, tulikuwa katika giza, na sio giza ya usiku, inaitwa giza ya ujahilia. Kwa mfano, nataka ufanye vizuri sana uangalie. Ukienda katika tribe nyingine, sitataja jina yao, kuna watu wakioa mke wa kwanza anakuwa sio mke wake peke yake, ni mke wa rika yake, ya wale watu lika yake. Yani akija na ile inaitwa mnaitaje ile wanagongeshanga chini hivi mkuki, akija na mkuki akigongesha hivi, mtu alika yake apate mkuki imegongeshwa, anajua kuna mtu alika yake anachangamka na mke wake. Sasa hiyo Uislamu inasema ni ujahilia, inatunyofoa huko. Sasa mtapata maradhi mingi. Unaona? So Uislamu umekuja kutoa katika giza, na ndio Muhammad akaja kwa ajili ya watu wote. Na urithi ilikuwa kwanza hapa Afrika, ukizaliwa wewe ni msichana kwa family unaambiwa wewe nenda ukaolewe. Wakati hiyo babako ana mali, lakini wewe msichana unaambiwa wewe nenda ukaolewe. Ukienda ukiolewa ukifukuzwa ndio hivyo unapotelea. Kijana na ni mmoja anaachiwa mali yote akiwa peke yake. Uislamu unasema sio hivyo. Mtume anasema hata huyu mwanamke hakuandika barua zaliwa akiwa mwanamke anafaa apate urithi, lakini hawezi kupata urithi sawa sawa na kijana. Na ndio unaona hao wengine wasipofuata Uislamu wanafanya dhulma. Kwa sababu unapata msichana anagaiwa mali sawa sawa na kijana kwao, na bado huyo msichana ameolewa kule kwa bwanake na mali. Sasa huyo msichana anakuwa yani ana mali mara mbili kubwa. Lakini sio hivyo katika Uislamu. Msichana anagaiwa nusu kwa sababu msichana atapewa mahali akiolewa, lakini kijana anagaiwa mingi kwa sababu yeye atatoa mahali. So mtume ametumwa kwa ajili yetu sisi zote. Sema bismi.
Nasema hivi. Tumalizane naye mchungaji. Bado hujajibu. Hoja yako ni gani unataka? Hebu weka. Kwa sababu hebu irudie pole pole. Mimi kama Joshua chenye natamani sana ni uzima wa milele. Na kabla ya Muhammad kuja, Yesu alisa kuja. Yohana 17 anza ya kwanza. Unatamani uzima wa milele? Hiyo tu ndio nilikuwa natamani. Uzima wa milele. Ningependa kila ambacho haikuwa imeletwa naye alete chenye mpya. Jua Mungu haezi leta nabii kurudia chenye imesaweletwa. Ukiangalia manabii mnaita hata damu. Mkianza na damu hadi sasa hivi mkiona kila kisasi nabii anakuwa na ujumbe wake kwa watu wake. Hebu ngoja kidogo ndio nielewe, labda sielewi. Wale watu walifuata Musa. So hawatapata uzima wa milele. Kuna venye waliwekewa ili wapate uzima wa milele. So wenye walifuata Musa waliwekewa Torati, wakawekwa chini ya Torati. Asante. So wale waliofuata Musa watapata uzima wa nini? Watapata uzima kupitia Torati. Asante. Na mbona Yesu akuje kupeana uzima wakati wale pia wanapata uzima? Na uzima ulitangulia Yesu. Yesu kukuja analeta neema, ambaye neema haikukuwa wakati wa Musa. Wakati wa Musa walikuwa chini ya Torati. Ndio nataka nijue. Yesu anakuja, sasa hatukui chini ya Torati, tunakuwa chini ya neema. Kuna mtu ambaye haelewi. Kuwa chini ya Taurati ni kusemaje? Kuwa chini ya Torati kumaanisha ni Torati inanihukumu papo hapo. Ndio sababu wakati wa Musa ulipotenda dhambi, kuna sheria za Musa na kuna amri za Mungu. Sheria za Musa ziliandikwa ili kupeleka watu katika amri za Mungu. Na sheria za Musa zilikuwa zinakuhukumu hiyo wakati. Example. Ngoja kabla hujapeana example. Okay. Unaposema sheria za Musa, ni Musa aliweka ama sheria ni za Mungu? Okay. Sheria za Musa ni Musa ndiye aliziandika. Sio Mungu, sio sheria za Mungu. So kumbe Musa amejiwekea sheria, hakupewa na Mungu. Alipewa ruhusa ya kuandika sheria. Hizi sheria, ngoja nataka tuelewane mchungaji, usinipeleke mbio na usiwepe na kukata kwa sababu kuna kitu na mislead watu. Musa alipokuja, alileta sheria zake na akili yake ama alipewa na Mungu sheria aletee watu? Musa akapewa amri 10. Na nani? Mungu. So sheria sio za Musa, ni za nani? Hiyo ni yako unasema, mimi nasema hivi. Nataka muone wachungaji. So wachungaji wanaruka Mungu, wanasema Musa ndiye alijitengenezea sheria. Musa akitengeneza sheria zitakuwa ni feki. So Mungu ndiye alipea Musa sheria, na sheria alizokuja nazo Musa sio za Musa, ni za Mungu. Sasa huyu anakataa, ananiambia hiyo ni uongo, Musa alitengeneza tu sheria twake. Sasa au unajua mchungaji, wanawakataa manabii, sasa kumkataa Musa ndio napunguza, kwa sababu unatudanganya, hata watu wanacheka, wanaona unatudanganya. Unaweka maneno mengi. The fact is unasema, nimesikia amerudia kwa Kizungu, so wacha nikueleze juu ya Kiswahili, maybe na kuchanganya. Kuna tofauti ya amri 10 na kuna tofauti za sheria. Kuna maagizo, kuna amri na kuna sheria. Hizi ni vitu zenye ziko. Kwa Kizungu kuna 10 commandments. Alafu kuna the Mosaic laws. The Mosaic laws ziliandikwa na Musa, zilikuwa zinafika 600 and something. Sina shida. Niko kwa hizo Mosaic law. Hata usiende hizi 10. Hizi sheria unasema ni za Musa. Alijitungia yeye mwenyewe au alikuwa anapewa na Mungu? Alipewa ruhusa kuzitunga. Na nani? Na Mungu. So sheria ni za nani? Kwa ajili ya time, wewe unajua tunaenda kuswali. Mimi napenda wachungaji. Yaani wachungaji wazuri wanatuambia Musa kaja kutengeneza sheria zake. Na ukiona mtu anatengeneza sheria zake feki, inafaa tufuate sheria za Mwenyezi Mungu. So kama Musa katengeneza sheria zake, hatuwezi kuhukumu nabii wa Mwenyezi Mungu kwa sababu mnawachukia. Lakini time imetuishia. Fanya hivi mchungaji. Ngoja fanya hivi mchungaji. Hakuna shida. Fanya hivi mchungaji. Acha niongeze kidogo tu hapo nini. Nimemwachia nafasi kubwa sana. Kumbe amekuja huyu kelele hata hakuwa hapa. Ngoja kidogo tu ndio uone kuna watu kichwa yao kidogo sijui shida ni gani. Huyu kaka hajakuwa hapa. Hao Wakristo wote wamekuwa hapa. Nimempa mchungaji nafasi, sijampa.
Nimempa akaongea mpaka akamaliza, alafu huyo amekuja saa hii time imeisha. Iko na dhati tunaenda kuswali. Sasa hiyo tatu hatuwezi kosa kwenda kusali ndio tumuongeze. Njoo kesho mapema. Mimi nakupa mic. Mimi nakupa mic. Wewe ngoja, hakuna shida hiyo 5 seconds, njoo kesho. Njoo kesho, mimi nakupa nafasi. Nakupa 1 hour. Kuja kesho mapema. Yaani nikipata wachungaji hivi, ndo nafurahi. So kesho mapema. Si tusamaliza time tunaenda kusali. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaenda kusali.